Well, karibu. Baba, pokea sifa, pokea utukufu. Part B of this in Jesus mighty name. Now, hiyo ingine imeniandikia memory card full. Nimekuwa nikirecord bila kuvuta hizo video. Sasa imenibidi nitoe niweke ingine. So, nilikuwa nakuelezea habari ya Donimic na mama yake na mhubiri ambaye ako na kanisa moja kubwa sana hapa kwetu tunaitanga Umoja. In fact ni bishop. Anaenda UK akiwa na picha ya huyo mama, na hiyo nyumba inajengwa akiwa na ile miti yake, na anasema Eddie ana finance hii mradi, na yet the son huyu ambaye ni rafiki yangu anaitwa Tanwidi alikuwa amnajengea mama hiyo nyumba. Now ukiulizwa na watu wa world, inaitwa world something, ama uulizwe na organization yote, hata kama ni Western Money Union, kuna ale Apex na all this, answer is a sincere manner Kenya kumekuwa na con people are pretending that they are serving God, at yet wananyang'anya watu pesa zao. Tumekuwa na mtu hapa amekuwa na maduka kubwa sana hapa kwetu Kayore, mpaka tunamuogopa zote. Kustukia kupima vizuri, alikuwa mmoja wa wale mapirate ambao wako Somalia, anakuwa funded akiwa Kenya. Ama nikawa na mwingine ambaye nilikuwa ninanunua vitu industrial area kwa duka yake na alikufa. Huyu jamaa alikuwa anaitwa sijui something to do with what. Wacha nisiseme jina yake maana ni organization kubwa. Yule jamaa, wale wafanyikazi wake ndio walikuwa ananieleza, unajua huyu jamaa huyu ana support pirate wakiwa my pirates, wanaitwa pirate, wanaitwa mapirates wale ambao wako Somalia. Alikuwa wao wanapiga serikali ya Somalia, alikuwa na support akiwa hapa. Haya, tukiangalia kama zile guruneti mingi ama zile bomu zimepikwa hapa, unastukia yule mtu anafanya hiyo kasi ya kwenda kupiga bomu, anatumika ama anatumiwa na anakuwa funded from na watu ambao wako within na wako nje kuja kufanya kazi bofu nchini Kenya ama nchini tofauti. Sasa wakati unaulizwa hili swali na wale watu, bisi nsia uelezee kweli. Martin Ndung'u King'ori ni mhubiri ABCD ANZ, unaelezea ukweli, maana hata sisi tunajionea mambo ambayo inatusababisha, tunasikia tunaumia. Nimeenda mahali pengine hapa Kinali, nakutana na pastor na ni rafiki yangu, anaenda kijiji, unaona zile vijiji zilibaki kidogo kidogo, anaenda anasanya watoto akiwa na kama packet bili ya sweet hivyo, anapea watoto kila mtoto sweet bilibili. Sasa wakati huo watoto wamefurahi wakikula, na yeye saa hiyo ndio anapiga mavideo, anapiga picha, anapiga nini, alafu anasiweka, anasukumia mtu ije anamuelezea mimi nakuaga na fadi hii muradi. Ndio unaona wale ambao wanafuatilia wakikuuliza swali wajibu na ukweli, maana ukikataa kuwajibu hili swali kwa ukweli, wataona kama kuna agenda ingine, kitu ingine ambayo mimi ninafanya hapa duniani ama hapa Kenya ambayo sio straightforward. Maybe nimewashika ama ninakupatia threat wakati huko hapa nikikwambia ukikosa kufanya hii BCD hata mimi nitafanya hii. Hii ni mambo inaonekana inafanyika Kenya. Tunaona mtu anashikwa mateka, kidogo unasikia wao watu wanaanza kupigia familia yake, mkikosa kutuma pesa kwangu tutafanya ABCD. Be sincere to answer those questions na uwaelezee ukweli ulioko, maana tumejionea watu wengi hapa ambao wako na miradi. Sasa angalia, wakati nilikuwa na kanisa Kitegera, jamaa mmoja wa kwetu Ushago akani approach, akaniambia evangelist, alikuwa ananiita Martin Junu wa kwetu Dongo, mimi niko na mgeni na ni mzungu ambaye amekuwa akinifadi kutoka Amerika. Ile kitu iko, anajua mimi niko na kanisa na for sure sina. Sasa huyu jamaa akani-approach akaniambia, "Si uko na kanisa ambayo iko na watu zaidi ya 10?" Nikamwambia niko na kadhaa. Akaniambia ningelipenda
mimi Sunday ya tarehe fulani huyu mzungu anakuja Nairobi, ningelipenda akuje Nairobi nimlete mpaka mahali wewe uko na kanisa, mimi nitakupea shilingi 1000 kadhaa. Yule mzee akikuja unyamase, useme wewe kanisa ni yangu, uniite mseme to welcome the pastor ama the bishop, ili yule mzee aone ile kazi nimekuwa nikifanya. Sasa alikuwa ananiambia sijui anipe pesa fulani. Sasa mzungu huyu ambaye alikuwa anamfund alikuwa ije, na huyu mzungu alikuwa amekuja hapa Kenya kutembea. Huyu jamaa akawa anahubiri kwa matatu, mzungu akiwa na rafiki yake wakienda mahali, huyu jamaa akaingia kuhubiri, wakampenda na wakajua ukiona huyu wako hivi so humble tumfund. Lakini naye jamaa baadaye asaidiwe afanye ile kitu inatakikana, anakuwa ni fisi. Ndio unaona unaulizwa hii maswali yote na ujibu ukiwa sincere. Maana kutojibu ukiwa sincere dai inaniletea shida upande mwingine. Why? Maana inaonekana hata mimi labda ni kama makoni kama hawa sasa na kuelezea. Huyu ni mhubiri ninaongea habari yake na ni mkubwa. Siwezi ongea mahali yako. Hata akisema saa hii nishikwe nitashikwa, nitafuatwa nikuje nishikwa kwa nyumba. Lakini anaenda Masaini anachukua mama na picha na nyumba si yeye anajenga, na anadea anaenda UK kuonyeshana ni yeye. Mahali alienda kupeleka hizi picha, huyu Dynamic alikuwa katika hiyo hall. Akajionea picha ya mama yake. Na akiwa ameandikwa ati hii project inafadhiwa na huyu mhubiri bishop. So shameful. Mjibu maswali, ukitumia message uulizwe maswali, jibu according. Watu wanadanganya hapa Kenya. Nimeona mwingine ananipigia simu ananielezea niko na mama na mhubiri kidogo tu nifunge mlango fulani hapa, inaleta baridi mingi, nasikia baridi nyuma. Pore, sikia hii. Nimeona niseme nini sasa? Sitaki kuchambua. Juu nilikuwa nataka kuongea habari ya mhubiri. Ni watu wengi, huyu unataka kusema alikuwa anaitisha pesa za kushonesha maguo kutoka ng'ambo na anakuwa funded, lakini ile project alikuwa anasema hako naye Kibera, hakika hakuna. Mtu anatumiwa. Tumekuwa na mwingine hapa amekuwa bishop mkubwa hapa Nairobi, amepewa over 70 million na mhubiri moja ambaye ni wa Amerika. Nafikiri alikuwa anaitwa Marvin Goman. Ati ni kanisa anajenga huko kwetu Eastland. In fact huyo mhubiri hakujenga hiyo kanisa. Hakuna kitu alifanya. Mpaka siku ya leo hiyo nyumba ni mabati. Alikuwa amepewa over 70 million huko. Unajua yeye anaenda ng'ambo anapewa kuja ajenge. Mpaka siku ya leo ile kanisa ambayo alikuwa anasema ghorofa sijui gapi, mpaka wa leo ni nyumba ya mabati imesimamishwa hapo. Sasa tumekuwa ninaweza onekana kama mimi ni mkoni mani mwingine ambaye amekuja kama wengine, lakini simple message ninaambia mkae maisha matakatifu na mfuate Kristo kwa ukweli. Hapo ndio tofauti. Watu wanaenda, mwingine tuko naye hapa ni bishop mkubwa, ni daktari by professional, ameenda huku juu yeye anaingia ndege na anaenda kwenda kusanya na nini, anakuja na container 2 za dawa na container moja imejaa viatu, na anaelezewa enenda upee maskini hizi viatu. Anakuja anaingia kwa kanisa, anachagua washirika wale ambao anapenda kanisani kama 20, anawapeleka kwake nyumbani jioni, anafungua katoni kama 4 ya viatu, anawaelezea kila mtu achague ile kiatu mzuri. Sasa wakati huo nilikuwa ninatafuta mashini za kuhubiri. Huyu jamaa alikuwa amepewa container mzima ya mashini za kuhubiri, speaker, amplifier, hizo kit apatiane kwa wale wahubiri ambao ni upcoming. Na mimi nikaelezewa na mmoja, nikafikiri niende nimuombe. In fact nilikuwa namwambia anisaidie tu nifungue, nitakuwa nalipa pole. Huyu mhubiri akaniambia hata unataka kufungua kanisa? Yangu ilikuwa evangelism. Huyu jamaa hizi container 2 ilimbidi afungue chemist. Hiyo ndio inasababisha uone ukiulizwa maswali Martin ni nani? Am I sincere before you? If you know you am sincere, answer those questions according. Maana watu tunao Kenya wanaenda wanasema ninafanya ABCD na hiyo mradi hakuna.
kuna children's home nimeenda kupeleka chakula, ni mgeni kwangu, nilielezewa tu, nikafikiri nitafute, nikanunua vitu kama kitu shilingi 12,000, unga, mafuta ya kupika na nini, na nikaingia kwa hiyo children's home. Nita drive kiasi wewe, ni muda nifike. Sasa nilipoingia kwa ile gate na nikafunguliwa, katoka watoto, nikawaelezewa niitie mzee mwenye children's home hiyo, wakaniitia. Sasa katika ile kufunguliwa gate, kukatoka wanaume wawili, walikuwa motorbike ilikuwa hapo nje, wamebeba viatu pia gapi, gunia gapi vili. Sasa hapa ndio napendea Kristo, maana alini whisper concerning hawa watu. Naye mwenye kuja kutoa mizigo kwa gari akawa mslow kutoa. Sasa deal between hawa watu na yule mtu ambaye alikuwa ndani, sijui alikuwa nani, gunia 2 ya viatu ikatolewa, ikafungwa kwa motorbike, na nikasikia wanaongea kuhusu nini ABCD. Nikajua hizo zile zimepewana, zimeuzwa. Nilikuwa nimeweka kitu kama 12,000 kwa hiyo gari yangu hapo nyuma. Cabbage, mafuta na mtungi ya lita 10, unga nafikiri ya uji ilikuwa 90 kg, mshere kama 50 kg, juu nikatukunia ni 25 kg, unga ya mahindi kama 50 kg, tungunia 2. I had a kit, ama nilikuwa na paki ya hiyo vitu. Sasa Kristo alipo ni whisper tu niangalie hiyo hali ya hiyo viatu na motorbike na nini, nikauliza Kristo, kwani how? Anyway, niseme sijui aliuza, nisiseme sana. If you know uko na unaweza umepewa mingi ambayo imezidi, it is advisable na wewe utafute ile children's home ambayo hawana uwezo uwapelekee. Maana kuna zingine ninaingia, unapata mpaka kitu ya kukula hakuna, unalia. Wachana na hizi kubwa mnaona ziko na manyumba kubwa hivi. Kuna tu wengine tumejificha. Anyway, answer those questions in a honest manner. Maana hata mimi ninasikia vibaya wakati ninaona mtu akifanya ABCD, you know, mpaka unasikia vibaya ukiona vile mtu anasema anasaidia society na ni kuwadanganya. Sasa kama mfano mtu ananiambia, pastor, ndio tunajuana, hii pesa ni ya CD, inaitwa nini? Hii ya shule, basari. Ananiambia utaenda ushike miti 3, kila moja inapewana sijui 20,000. Alafu wewe utachukua, mimi utanipea 20, wewe ubaki na 40. Na yule ananielezea namna hiyo, anaenda na gari anapaki hapo. Anasema, mimi laana ina hiyo, mimi nimebarikiwa na Mungu sitaki. Hiyo maswali unaulizwa kwa sababu ya watu wa aina hii ambao wamejaa. Na kuna wengine ambao sio wazuri, wanakuwa funded na kama sasa tuseme kama wale watu walipiga hoteli nyingine hapa Westland. Hao jamaa alipofuatwa, si walikuwa anaishi na watu within. Unasikia huyu jamaa anaonekana mahali fulani wakiwa na msichana, na wanapata usaidizi kutoka nje ili wafanye hii kitu yote. Answer those questions according. Na usipuuze. God will bless you. Now, hiyo ni kuhusu wale wanasimama na mimi. Jibu hawa maswali. Alafu kitu kingine uwaelezee. Huyu mhubiri ako kwa mitandao, tafuteni video zake. Wao wako na machine za kuweza kuongea, translate Kiswahili kwa Kisungu. On the other hand, waelezeni waigie. Tuna CIA, sijui inaitwa CIA ya Kenya, sijui inaitwa Interpol, sijui what. Kuna ile polisi, kuna ile system wanaweza fuatilia. Wanijue mahali niko, wanifuatilie, wajue mimi ni mtu wa aina gani. Kama niko na uongo, wanitagase haile. Kama niko na uongo, ile kitu ninahubiri sio ile kitu ninafanya. Na waelezea hivyo. Maana wanataka kujua ukweli wa ile pesa mnatuma
nchini? Hii ni maswali inaulizwa. Na mimi na wa support. Maana ninajionea wakati ninasikia nimeumwa, mtu akipewa container ya dawa akuje asaidie maskini, anafungua chemist. It's unfair. God bless you. Huyu ni Evangelist Martin Ndung'u. Na hiyo chapter tufunge hivyo. Mungu awabariki. Nimeokoka na naenda mbinguni. Na niseme hii. Maana hii ni kitu ingine Mwenyezi Mungu ameleta attention kwangu. Kuna maandiko inasema kuna watu Mwenyezi Mungu atatumia kama daraja. Watu watakuwa wanawapitia juu lakini wao hawataingia. Hiyo a big number of people that we call ourselves gospel preachers. So Gano na Dhawani zikuwe pamoja. Haya, huyu naye Mwenyezi Mungu ameamua lazima awe kama daraja apitiwe na wengine waende mbinguni. Si ni kama wenu maybe. Si tuwakanyange twende mbinguni. Wakati unatoa fungu la 10 kwa kanisa yenu ama kwa mahali unakuranga, usipende kujua kama huyo mhubiri ni anakaa maisha matakatifu ama haishi maisha matakatifu. Je, kama yeye ni daraja na Mungu anataka uipitie, unaonaje? Sasa hapo ndio nilikuwa ninawaelezea tujitoe ndani yao, lakini ni Kristo akanifundisha akanionyesha sometimes itakuwa ni impossible. Maana wengine ninataka niwatumie lakini hawataingia, lakini wengi watawapitia juu. Sasa kama wewe unajua huko kwa mhubiri ambaye unajua hata ingia ukiangalia character yake. Maana tuseme kwa mfano kama mhubiri ashaiwa seduce wewe mpaka anakuguza matiti akiwa mwanaume, unataka kuniambia huyo ataingia? Na kama unajua ndiye mhubiri wako umwambie no, lakini tumia hiyo mafuta yako naye twende mbinguni. Mimi nimekuwa front line nikiwa na hasira nikiwaambia watu tokeni na mtakuwa judged, lakini kuna wengine wamezidi hata hayo kuwa daraja, wametoboa mashimo haiwezi pitika. Sasa hapo ni wewe umejazwa na Roho Mtakatifu ili uweze kuona. Mesa ya mkate wa mbinguni imetayarishwa. Wenye kukula ni akina nani? Si ni wewe na mimi ambaye tunaishi maisha matakatifu. Point of interest. Mchague Raila. Mchague Ruto. Mchague yule mwingine. Hakuna yule Mungu amechagua. Na tukishagua Uhuru alikuwa wa ahadi, ndiye huyu. Alikuwa ahadi in fact. Mimi nilinenewa kuhusu Uhuru na Kristo. Wakati Ruto, President Kibaki aliingia kwa mamlaka. Akaniambia yule mtu nimeweka hapo angalau ni Uhuru. Lakini ngoja kwanza tupatie Kibaki. Alafu Uhuru atakuja. Sasa huyo ahadi ndiye huyu. Unaonaje? The disadvantage and advantage of a leader, of a king, ndiyo hiyo. Sasa na nirudie hii kuhusu kudanganywa na mashamba. Brethren, ni mpaka lini mtarudiwa hili jambo? Unaishi Ruiru, unaishi Naivasha. Sasa tuseme tu kwa mfano shamba kwetu Nyandarua, ukiingia huko na mbele paka eka moja utapata na milioni 2. Milioni 2 eka moja ikigawa vizuri inatokaga ploti 8. Si afadhali mtu anunue ploti Nyandarua akuuzie 1600 ya 50 by 100 kushida mtu akutoe hapa akupeleke South Coast akuuzie ploti ya shilingi 1100. Angalau kina kopu ukiwa Nairobi utasema nimezeeka, ngoja nitafute mabati niende nitengeneze nyumba ama hali nilinunua na hapo area engineer ama Nyandarua. Afadhali niende nijenge huko. Sasa ninawasihi watu wetu, mtoto unasomesha kwa shida, kukula ni shida, na unasave hiyo shilingi 100, alafu unapelekea mtu anakuuzia shamba
Mombasa. Adoitu. Ebu nionyeshe shamba eka moja umenunua 1,300 Mombasa. Alafu sasa wewe ukiwa Nairobi unataka kwenda kuseto. Sasa tuhesabu. Kwa nini mtu asiende Kinangop? Kinangop mahali shamba inatoka eka moja 200,000 na kuna kwingine utaenda utapata inatoka mpaka 1,000,000 hapa tu Nyandarua. Kwa nini hawa watu wanatupenda hivi wanatuuzia mashamba? Kwa nini haendi kununua mashamba Nyandarua? Na hao watu ndio mtu akitajirika baada ya kuuza mashamba sehemu mbalimbali ya Kenya. Anashika anaenda Nyandarua ananunua eka 5 na anaweka perimeter fence na anakaa mji mzuri. Mahali kwetu unatoboaga futi 50 unatoa maji. Gharama ya kutoka hapa kwenda mpaka Ijinia ama kwenda mpaka Donyunjero ama kwenda Nyandarua mwisho. Ukiweka gari mizigo useme ninataka kuhama, hutaenda the whole day. Sasa nataka wewe ujifanye umehama na umenunua 1 acre South Coast. Ukiwa Ruiru ama ukiwa capital city ya Nairobi juu umenunua na ni eka moja. Sasa unataka kuhama kutoka hapa uende upeleke hiyo vitu nyumbani. Tulikuwa na mwingine hapa. Aliuza mashamba tu na Biblia upande huu na upande mwingine mashamba. Leo ni magapi masako yameanguka ambayo yanauza mashamba? Anyway, mtanenewa mpaka lini na hamsikii? Mnataka mtu aongee lugha gani? Sipendi kuongea hili jambo maana linaniuma. Mtu anaingia ndege anakuja mpaka Amerika. Anaambia anauza hii shamba. Mimi nakubali iwe prime. Sehemu hata wewe in fact kutoka Nairobi unaweza sema nitahamia huko na familia yangu. Kama sasa ukienda mahali kama kwetu Magumu, unaweza kuwa unatoka Magumu na unakuja Nairobi kazi. Sasa mtu anakununulia shamba South Coast yenyewe. Maisha si karata. Please think about it again and again. Think about that. Ni watu wangapi wamekuja wanauza mashamba na saa hii hakuna? Shamba inaweza kuwa na kesi ni kubali. Mistake iwe na kesi sawa. Lakini mtu anakuuzia shamba akijua for sure you will never settle there. Anyway, God bless you. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na Yesu ameniponya, naenda mbinguni. Nyinyi ambaye mnasimama na mimi, mbarikiwe sana na Mungu. Nimerudi mitandaoni na injili ya Yesu iendelee. And brethren, ukiniita ukiwa na shida, ile kitu nitakusihi, unakuwa na imani ndani yako, ile kitu tutaomba na yeye itatendeka for sure. Mimi imani yangu haijapunguka. Na wale ambao walikuwa wanauliza, huyu jamaa na vile anatuelezea Kristo anapitaka mahali yako, kwani Kristo hamsaidii? Unajua saa zingine shetani akiomba ruhusa ili angalau si majaribu Kristo alisema lazima ikuje. Si hata mimi ni mmoja wa wale ambao anajaribiwa. Ugonjwa lazima unakuja. Mpaka nikikaa namna hiyo ninaona marundurundu ni kutoona vizuri. Sasa kama wewe ni mmoja ambaye unapitia kwa kikombe, unajua nilikuwa nasikia watu wakisema ukiwa mgonjwa usisimame mbele ya watu kusema yeye ni mgonjwa na yeye ni mhuduma, maana shetani atakugonga. Shetani mwenye kugonga wapi? Shidwe katika jina la Yesu Kristo. Si anapitia kwa wanadamu, saa zingine anakuja akiwa peke yake. Ukiwa na Kristo mambo yote ni sawa. Sasa mimi
nimesema Limelight mimi ni mgonjwa na nimeponywa na Yesu. Nimepitia hii kikombe. Nilikuwa ninajaribu kubreathe. Ninashindwa kai. Hii ushugu itaisha siku gani? In fact sikuwa ninaona kama itafika siku kama ya leo. Ati nitaamuka niwe na starehe mpaka jioni. Ui. Ati nilikuwa nahakisha gari nikienda tu 50 meters ninatingizwa hivi, ninasikia kuna kidonda ingine huko. Ninarudisha gari pole pole, ninaigiza kwa parking. Ninakuja najaribu kukunywa painkiller alafu ninalala. Ninasikia sitaki. Paka nikawa nakuuliza Kristo, unaonaje hapa? Naye sasa ananiambia Zion ni hapa tu. Zion ni hapa tu. Hey, na unajua mateso na majaribu na ugonjwa na shida na pain ikiwa namna hiyo, milango ya mbinguni inafunguka. Na hii unaona hii skies zinakuwa hapa zinasababisha usione mbinguni. Sasa wakati majaribu na shida iko namna hii, huwa kunafunguka sasa communication between wewe na mahali bigu iko sasa, mahali hiyo ya kwanza washa second na third inakuwa ni so kuona ni sawa. Sasa nilikuwa ninaangalia hivi, ninaona mahali fulani, naangalia upande huu mwingine, hii ni upande fulani. Na unajua hasingine dunia hii ni kama glasi tu hii ya maji raudi vile unaona. Maana ukiwa na hiyo mashida mingi wakati imezidi, wakati umekunywa madawa haisikidi, umelala kwa kitanda pale hata kuogea huwezi. Unakaa kwa kiti hapo hata hujui kama machozi imetoka ama na haitoki. Yaani unaenda kwa bafu, unajaribu kuoga, unajimwagilia maji, unajipaka sabuni. Unatoka kwa mlango ukiwa unapiga kelele. Wakati iko hivyo, bingu inakuanga imefunguka. Kila kitu inakuanga sawa, unaona. Na yenyewe unajua kuna wakati nilikuwa nauliza Kristo, kuna msichana sister in law yangu alikufa hapa juzi. Alikuwa na hiyo ugonjwa wa river. Hakuna vile sasa angerudi. Sasa huyu mama alikuwa amegojeka mpaka alikuwa anakaa peke yake hivyo. Sasa nilikuwa najiuliza, sasa ile yako na ushugu, kwani Kristo unaonaje? Nilikuwa ninasumbuka na yeye sana. Alafu unapata mtu mwingine ni mgonjwa, unampata hospitalini. Unampata kwa kitanda namna hii. Ako kwa kitanda. Mbingu inakuaga imefunguka. Sasa nilikuwa ninauliza swali, Mungu, hawa watu wanakuaga namna hii, wanakuaga, wanasikiaga aje? Kwa nini wako hivyo? Wanaenda, unapata huyu mtu ugonjwa na uchungu umezidi kwa mwili, hakuna kitu kingine anasikia, anatoa hiyo sauti. Kumbe ile kitu sikuwa ninajua hiyo itakuja kunipata ili nielewe sawa sawa. Sasa nitasema namna gani? In case nipate mtu akitoa hiyo kilio, nafikiri ninaweza kumwekelea mkono hivi niambie Mungu, si umsamehe tu na umbembe. Maana kama ni mimi nilikuwa ninaulizwa, nilikuwa nimefika mwisho, honestly speaking. Nilikuwa nimefika mwisho. Unajua ile mwisho, unajua kwa hapa ndani nilikuwa ninasikia ni kama kidonda imetoka hapa, imeenda all the way mpaka chini huko. Kidonda kubwa. Alafu hiyo kidonda ni kama inaguzana, inakurana. Ni kama sasa kwa mifupa kuwe ile maji ya joint imeisha. Sasa uimagine hiyo mfupa inakurana namna hiyo, hakuna ile tu maji inakuanga ndani. Hiyo ndio nini? Sasa ninasikia kwa bega, nasikia huko ndani, na ikuja mpaka kwa kichwa. Anyway, I respect my wife. Maana nilikuwa nimeweka mashini ya pressure karibu, because I knew
any member of my family anaweza shikwa na pressure juu ya hii na usikia ameenda kabla juu ya vile nilikuwa. Sasa saa zile nimenyamaza na kataa kuongea na simu. Naelezewa oya thimu walie nayo. Sasa chukua simu ongea naye. Nilikuwa nachukua simu nikiwekelea hapa ninasikia ni kama current inapita. Mpaka sasa nikawa nazoea kuweka simu chini, naweka hii phone zile, alafu naweka sauti ya juu. Siwezi penda ugojeke hivyo in fact. Hiyo uchungu huo. Mpaka saa zile unaenda kutoka duniani huelewi. Maana kuna nyakati ilifika nikaenda na ikawa mahali kufunguliwe. Sasa ninaona nataka niingie Zion. Alafu nikaangalia nyuma. Anyway, siwezi penda hii kikombe ikuje kwako haki. Siwezi penda. Na kama ikuje ushidaniwe na Mwenyezi Mungu, ama siku zake ziwe minimize, ziwe kidogo. Maana unashindwa na kuomba, unashindwa na kukula, machozi huna kitu mzuri ambayo ilikuwa inaendelea. Mpaka nikaa nakuuliza Kristo, sasa wewe Kristo, na vile tuko urafiki, kwani siku hizi uko wapi? Na unajua Kristo naye haongei, hakuwa naongea. Sasa zile nimelemewa kabisa, ninasikia ndio. Kuna wakati moja alikuja karibu na mimi. Sasa akajua akionyesha vizuri nitamuuliza maswali mingi. Sijui nilikuwa nitoke niende wapi. Akakuja akiwa kama ile sheep ya kiume. Akaja akanifunga hivi kwa miguu na ile kishwa na pembe yake, akanikataza kwenda. Alinishika mguu mmoja. Kuna mahali nilikuwa nataka nigurumishe gari, sijui nilikuwa naenda wapi. Akanifunga mguu mmoja hivi. Nikawa siwendi. Sasa siku nyingine nikiwa nimekaa tu hapa mbele, ni kiti, kuna kiti hapo. Nikiwa nimekaa hapo, uchungu umezindi, ninalia na uliza Mungu. Sasa hii ni gani? Hata kuomba siwezi. Machozi ilikuwa imeisha. Ghafla kukakuja kijana mdogo tu, akiwa na maji, akiwa na grass kama hii. Sasa wakati ninalia nikiwa nimeketi kwa kiti, machozi nina hiyo uchungu huo. Sasa huyu kijana alikuja tu, kijana tu wa miaka kama 12. Akanikabidhi grass na akaniwekea maji. Sasa na alikuwa so sweet. Akaniwekea maji kwa grass na nikakunywa. Na sasa aliniacha nikikunywa. Sasa nikafikiri juu amefanya hivyo, within the next 2 hours 3 hours ile pain itakuwa imekwisha. Goja. Sikubiri baada ya hiyo. Nauliza nini? Nishukuru Mungu sana. Kitambo nikuja nishuti hii video, nikasikia nimeshoka. Bibi yangu alikuwa ameketi hapo, tulikuwa na yeye tu hapo. Kuna kazi alikuwa anafanya kidogo hapo na sharahani, sijui alikuwa anashona nini. Nami kuna kitu fulani nilikuwa naangalia kwa TV. Nikaa mwili yote nimesikia umeshoka hata kuketi. Nilikuwa niamke niende nioge ili nikuje nishuti video. Nikaenda nikajiwekelea kwa kitanda, nikaambia Kristo, I'm so tired. I don't know why nasikuwa hivyo. Sasa nilipojiwekelea nikaletewa apple. Sijui mnaitaga apple hiyo beautiful one ya green. Akaniambia, hii ni wewe ulikuwa unakula, endelea kukula.
Sasa akanipea na nikaanza kukula. Sasa nataka nikuulize, unaona nilinyang'anywa ipo wapi? Ili iende iwekwe, niwekewe nitakula. Sasa wakati nimejiwekelea nikiwa nimechoka, nilijiwekelea tu juu ya kitanda. Nikaona mkono umekuja. Nikaelezewa ipo ni yako, endelea kukula. Nikapewa na nikaanza kukula. Ndiposa sasa nikaamuka. Nikasikia nimepata nafuu. Nikajitayarisha. Na kisha nikakaa nikiwa nimetulia. Na nikaambia Mungu, ningelipenda unipee kibali tu niingie hapa ni shoot video moja mbili all together. There is nothing you can do without Jesus. Lazima awe upande wako. Na niwaambie, Aretha Franklin niliwaelezea habari yake. Alipewa kipawa na Mungu, akakosa kuitumia vile inatakikana. Amekufa tu akisema yeye ni prophet. Nataka uniambia ni mchezo mbele ya Mwenyezi Mungu. Je, wewe umegeuza kipawa yako? Unaitumia sawa sawa? Unajua mimi, huu ndio wakati wangu. Wakati wako ni upi? Na ninawaelezea hii again. Tumia wakati ambao umepewa na Mwenyezi Mungu sawa sawa na uwe accurate. Kristo akitaka usimame unasimama. Akitaka uketi unaketi. Usiruhusu wakati ukupite. Maana utajibu. Na kisha ukikataa kufanya ambayo Mwenyezi Mungu anakuagiza unafanye, chungu mingi na majaribu na kikombe na dhiki inakuja maishani mwako. That's what I can tell you. Now this day, this is my left hand. Kuna kipawa Mwenyezi Mungu ameweka ndani yangu. Lakini nilikuwa naelezea hivi, ili uniite kwa mitandao. Ukitaka tushiriki kwa pamoja na tuombe pamoja, tushikanishe imani. Imani yako inakuwa juu. Washa kuniletea yangu ni kama si yangu. Ati uniambie, unajua tuliomba na wewe siku fulani na ile kitu haijatendeka. Shida si mimi, shida ni wewe. Maana mimi yangu iko sawa. Ona hii. Tumeomba na mama hapa. Na ni daktari. Alipata mimba alafu ikatoka. Nikamuuliza kwa nini unataka kupata mtoto mwingine na uko na watoto? Akaniambia nilikuwa nimeona kama ninafaa kuwa na watoto sijui 4. Akapata mimba ya kwanza ikatoka. Sasa akapata ya pili. Last week akanipigia simu akaniambia, "Hoi, mhubiri. Mimi ndiye nilimpigia nikimuuliza habari ya madawa nilikuwa nimepewa na daktari." Sasa akaniambia unaweza tumia hivi na hivi. Maana nilielezewa na daktari na akaandika sikushika. Nikampigia. Sasa baada ya kuongea akaniambia, "Pastor, mimi siku ile tuliongea na wewe na nilikuwa na mimba na ilitoka na mambo ikaisha. Sasa hii niko na mimba nyingine." Nikamuuliza unataka namna gani? Unajua nimeona passport leo ya damu. Nikamwambia hebu jiwekelee mkono wapi? Sijui nilimwambia tukaomba nikiwa nimeinua mkono wangu wa kushoto. Akawa sana akakaa wiki mzima, lakini akawa na uoga mwingi juu anaona kama hii mimba itatoka kama nyingine. Sasa jana asubuhi akanipigia simu, nikaona hii imepigwa na huyu, lazima kuwe kuna hatari. Nikaishukua. Nikamuuliza aje, akaniambia sasa ninaenda Aga Khan, nimekuwa mgonjwa. Nikamuuliza are you driving ama uko kwa matatu? Juu anapenda ini. Akaniambia I'm driving naenda Aga Khan. Nikamwambia drive safe lakini tuombe. Tulipoomba nikamwambia hiyo mimba hiyo haitoki katika jina la Yesu Kristo. Lakini yeye akikumbuka ile damu ameona asubuhi, ngoja aanze kuumwa na kichwa. Ngoja aende kwa daktari. Nikampigia baada ya 2 hours akaniambia, "Oi niko kwa laini. Yule daktari alikuwa ananiambia anakuja, amechelewa. Sasa mimi nangojea tu." Nikamwambia siwaambie wakupatie dawa ya kuumwa na kichwa angalau. Sasa ananiambia ili aekelewe pale ili apimwe vile mtoto ako kwa tumbo. Wakakuja madaktari wawili wakubwa anaongea Kiingereza na lugha ya
lugha ya kimadaktari. Naye huyu mama akawa juu ni mmoja wao anasikia. Sasa alikuwa ananiambia wakati walikuwa wananiwekelea ili waangalie vile mtoto ako, nilikuwa nimefunga macho mpaka nilikuwa natetemeka mwili yote, mpaka huyo daktari wakawa anasikia. Kwa nini unashifa hivi? Mama akaambia mimi na uoga, maana niliona damu. Akaelezewa, sasa wewe, huyu mmoja anajua huyu ni mama na anafaa kwa institution hiyo, si unaelewa? Wakapidua ile screen, wakamwambia hebu ona mtoto wako mpaka vile roho inapiga. Akauliza na damu inatoka wapi? Sasa wakamuonyesha kwa screen mahali damu inatoka, ndio hii na hii ndio hii. Akaelezewa hii sasa ni kitu utakunywa dawa siku 2-3 iishe itoke yote hii, lakini mtoto wako sawa, lakini ile kitu tutakwambia ni rest. Huyu mama akitoka asubuhi alikuwa ananiambia nauma na kichwa, namwambia tuombe, analia. Sasa wakati alielezewa mambo yote imeisha na imekuwa mzuri na ameonyeshwa, akatoka akaenda akanunua yogurt, akaniambia akasema sasa kabla ya mtu yote goja, in fact hakupigia mpaka mzee, goja nipigie evangelist. Evangelist nimefurahi vile tu aliongea, nikajua mambo sawa. Niambia unajua nimeonyeshwa ABCD, nikasema tushukuru. Na wakati huyo mama akawa anapata kwake nyumbani, jirani akamletea tu viatu 2, ilikuwa tudoli tu viatu 2, sijui ilikuwa tudoli ama nini, tu viatu 2 kwa watoto wake wawili, alikuwa anapata nyumbani. Na alipoziangalia akaona zimejaa damu, akafikiri ni kipu, sijui alinipigia simu, tukaomba hiyo kitu, tukaiombea na atupe. Watoto wake walipewa poison shuleni siku moja. Sasa akiwa nao pale hajisikia, amewaigiza tu kwa hospitali ICU. Akanipigia simu waekelee mkono. Unajua jioni walikuwa anacheza, sijui jioni, the following day asubuhi walikuwa anacheza. Ukinipigia simu ukiwa hauna imani, mimi hatuko pamoja na wewe kwa hiyo basi yako ya doubt. Mimi nipigie simu ukijua imani yako iko juu. There is nothing impossible before God. Mwingine amenipigia simu akaniambia, "Wapea bwanangu ni mrefi." Nikaambia Mungu, "Huyo mrefi wako huyo tunaweka malaika mbele yake." Kuna huyu mwingine ameniandikia message akaniambia, "Bwanangu anaaguka na gari kila wakati." Sikia hii. Wewe nipigie simu tuongee na wewe, maana kuna mambo 2-3 hapo. Lakini hizo accident kuna kitu zinamzuia. Hizo tu accident tudogo unaona tunakuja, kuna kitu tunazuia, kuna kitu. Wewe unipigie simu, hiyo sitaki kuongea kwa mitandao. Mungu anatenda mambo kupitia hii platform. Lakini wakati unanipigia simu usiwe na doubt. Pastor, nataka uombee mtoto wangu huyu na huyu na huyu. Uwe na imani. Tukishirikiana na wewe in faith itatendeka. Lakini kama hauna, kwani ukikuja nikuombee, mimi ndiye nitakuwa kinyume na maandiko ama haya ndiye uko kinyume na maandiko? Maana Biblia Kristo akamuelezea yule mama ambaye alimuguza, imani yako imekuponya. Kwa nini unakuja kwangu bila imani alafu unaanza kunilaumu? Why? Tunaomba na huyu ananiambia anko zangu anakunywa, nataka uwaombe. In fact alinielezea casually, nikasema Mungu nimetuma malaika katika hawa anko wawili mbele, uwasimamishe na huyo malaika aguze kila nyama ambayo inataka pombe katika miili yao ibadilishe. Mmoja ananipiga, so the following week ananiambia wako na siku kadhaa hawakunywi pombe. Simple as that. Sasa wewe unanipigia simu, imani yako haijajiunga vizuri, unanipigia simu na unataka halafu baada ya siku 3 unanipigia simu unakaa kama unanichallenge. Sio mimi. Hapana, usinipee mzigo ambao wewe baby. Shida ni yako. Wasichana walikuwa 10 ambao walikuwa wanangojea bibi harusi, bwana harusi. 5 wajiga na 1000. Kwani hawa wanaitwa wajiga ni akina nani? Si ni akina wewe. Unaniita ukiwa hauna imani. Hakuna kitu itabadilika kwenu. Honestly, hakuna kitu itabadilika kwa maisha yako. Hakuna.
So usinipigie simu ukinilaumu mimi. Mtu ananipigia simu anyway, usiseme hiyo. God bless you. Mambo yanatendeka kupitia hii platform na sasa najua Kristo anafanya mengi na sasa, lakini kuna kitu moja ninaomba Kristo anifanyie, aniwezeshe tu kutoka nje. Hiyo tu ninaomba, hiyo kibali, aniwezeshe kutoka nje. Kama ni huduma niwe na mpaka ya nje. Ninaomba hiyo sana, and I believe Mungu atafanya kitu. Tumikieni Mwenyezi Mungu watu wetu. Do you know how sweet it is to serve our Redeemer Jesus Christ? Unaona kijana anakuja kunipea maji na ananikujia mpaka na glasi, ananiambia kunywa hivyo. Unafikiri kijana ni kijana tu? Sasa hiyo nimesikia, nimeshoka tu, nikajiwekelea kwa kitanda. Kujiwekelea tu, mkono ndio huo. Epo ilikuwa yako, maliza kukula. In fact nilikuwa nimeikula nusu. Ilikuwa ni yako, endelea kumaliza. Na kama ni nusu na niko na 67, haya, ile nitakaa sina shida, hata nikienda miaka 100, it's okay. Ukipelekwa nchi ya nje na Mungu amekubariki, amekupea makaratasi yote, tengeneza utajiri huko. Ukule, ukunywe, ya kubaki Mungu akuwezeshe. Lakini live maisha siri haso. God bless you. God bless you. God bless you. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru jioni ya leo. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Bariki huyu ambaye ananisikiza. Naashiria baraka kwa hawa ambao Mwenyezi Mungu amekuwa akinifuata. Na bariki hawa ambao wamekuwa akisimama na mimi. Na bariki hawa ambao wamepungukiwa Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na bariki hawa ambao hawajui kesho walifanya hivi, maana hata pesa ya kukula hawana. Mwenyezi Mungu, bariki kila mmoja. Tembea Mwenyezi Mungu, guza wengi kupitia hii platform. Jina lako Kristo litukuzwe. Thank you for your goodness, my Redeemer. You are worthy. Naombea watu wote ambao Mwenyezi Mungu ananifuata duniani, ambao wanaamini katika injili ya ambayo ninahubiri, wabariki Mwenyezi Mungu. Na hawa ambao wanasubmit Mwenyezi Mungu na wametoa yote wakasema wakufuate, wawezeshe kukaa maisha matakatifu. I surrender all to you. I glorify you. I exalt you. How excellent you are. Mwenyezi Mungu, bariki wale ambao wanatoa finances sawa, wananitumia. Wabariki Mwenyezi Mungu. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. I believe this it is for all those ambao wananifuata na wanaamini ambayo ninaongea ni ya ukweli. Nimeona tukienda kufika mahali mwisho, na tunaona kama ndio mwisho wa mambo, ni kama tumelemewa. Alafu mahali tumeenda kufika pale, pametoka a certain nitaitaje, a certain beautiful plant. A certain beautiful plant. Tukiwa hapa juu hatukuwa tunaona pale mbele. Lakini saa zile tumeenda tukiwa tumeshoka kabisa, ni kama tunataka kuingia kwa maji, tunashindwa, hatuelewi wapi, tuende wapi, tunaenda wapi. Kumetokea a certain beautiful plant, ambao ninaona mnaenda, mtu anaenda anashukua matunda kutoka kwa ile miti, ama na narudi naye akiwa amefurahi. Mwisho wa mahali unasikia umeshoka, Kristo naye anasimamisha utukufu na nguvu zake. Hello.
mahali watu wamesema hauwezi, wamekuweka chini, wamekupin, wamesema hakuna, uwezi endelea zaidi ya hapo, na Kristo anakuja akiwa mshindi katika maisha yako. You know, kuna maono nimeona hapa siku mbili, na ninataka tushikane tufuate Kristo. Moja, nikajiona nimeenda kwa njia, alafu mahali nilikuwa naenda hakukuwa kumenyesha, nikavuka kajia vizuri, ilikuwa ni kama kimtaro, alafu nikaenda juu ya daraja, ilikuwa nivuke upande ule mwingine, naye hapa kulikuwa na kamuto. Sasa hii mto ilikuwa imejaa maji, siwezi vuka upande ule. Sasa kuangalia nyuma mahali nilikuwa nimetoka, nikapata badala ya maji kumejaa kinyesi. Sasa nikiwa hapa kwa hii daraja juu, nikauliza Kristo, where am I supposed to go? Akaniambia decision ni yako, kote utadecide kwenda nitakusaidia. Nikaona huu ni mto mkubwa, lakini uko chini. Ninaona chini huko, tuko juu mto wafuti kama 50 hivi kwenda hivi, siwezi ruka. Mahali nilikuwa nimetoka ili nipite hapa nikuje kwa hii top, ama mahali kuna daraja hii. Sasa sewage imetoka upande wa juu, ni kama imefunguliwa ile sewage, inakujaga inajiwekelea juu, ni mafi tupu. Chini kuko na maji, unaona kama ni sehemu kafu iko juu, kume imejaa hapa. Sasa nikauliza Kristo, which side is better for me to go? Akaniambia all side is better for you. Ukiamua kupita hii nitakubariki, na ukiamua kupitia hii, zote mbili nitakubarikia. Kila mmoja nitakutoa. Mimi ni nani? Nikaambia Kristo, juu huku nataka nirudi, unajua kuna kitu ninafaa kufanya na sijamaliza. Nisiende kwanza huko, ngoja nirudi hapa nimalize ABCD ambayo sikufanya. Akaniambia sasa, si unaona vile kumejaa sewage, imekuja mpaka mahali daraja iko, na ni ya futi kama futi 10 chini. Sasa inafunika vizuri, ile imekauka iko juu, mpaka unaona nyonde zinapitia juu asifu ni mawe. Hii naye ni mto, lazima niteremke nipite mahali fulani niende ndani ili nitokee upande ule. Akaniambia hizi sisi tupate kupita niyo hiyo. Unajua nilifanya nini? Aliniambia funga macho, amini na mimi niamini, vuka hii. Nilipofunga macho, kutoka mahali nilikuwa ili nifike mahali sewage iliko, kulikuwa na hatua kama 4-5 hivi nikibia. Unajua Yesu alinifanya so mwepesi, nikakanyanga ile juu ya uchafu ule wote, nikaukanyanga juu, nikatokea upande ule. Nikasema Yesu asante. Hiyo ilikuwa ni maono ya siku ya kwanza. Nilipofika upande ule, nikapata kuna watu walikuwa wameningojea, na hao walikuwa wanashindwa wafanye nini, na anataka kuvuka. Unajua niliwapea message gani? Yule ambaye anataka kuvuka hii mto hii wa mafi, hii uchafu yote, kama unataka uipitie, lazima uamini upite juu ili utokee upande ule uende kwa ile daraja. Sasa the following day, unaona huu mto niliona. Sasa nikajiona nikiwa kwa rami fulani, nikaenda nifupishe, na kisha ule mto nikapata ndio huu, na ni lazima na unaenda siku uamini, lakini ni maji safi. Nikauliza Kristo, nitafanya aje? Akaniambia ngoja nikuonyeshe vile utafanya, hata huu utavuka, na ninataka uende ule mji uambie wale watu ukweli ndio, nataka uende ule mji. Sasa between mimi mahali nilikuwa na ule mji, kuna huu mto kubwa na hauna daraja. Lazima sasa utafute boat ama utafute namna nyingine, na juu unaenda kwa kasi, hakuna boti inaweza enda hapa. Kristo akaniambia hapa haufungi macho, tembea. Nilitoka, ile maji juu ilikuwa imetoshana na daraja, ni maji mingi, nikakanyanga. Sasa nikiwa nimeenda, nikauliza Kristo, na nikizama niingie ndani? Akaniambia no, have faith. Nilienda na hiyo mto mahali vile ilikuwa,
Alafu kuna mahali kabla sitatokea mwisho Kristo akaniambia, badala ya kutokea hapa, piga kona upande na huu mto hivyo umejaa maji, uende ukatokee pale ili upande nikurahisishie njia. Mahali hii maji imetoka imekuja ikiwa na funjo. Badala utokee pale utumie njia mrefu uende, pita juu ya hii maji, alafu uende mpaka pale juu uende utokee pale ili nikupatie huo mji. Unajua nilitembea kwa hiyo maji nikiwa na Kristo. Alafu nikatembea hiyo watu wengine. Ilikuwa ni kama kilomita, tuseme kama kilomita 3. Alafu nikatokea mahali akaniambia, sasa ukitokea hapa upande kwa hii, utatokea kwa barabara na utatokea kwa ule mji nataka useme ABCD. Si nilifika huo mji. Nikatokea na nikafaulu. Ujue kurudi kwa sewage nyuma, kuna watu Kristo alikuwa ananielezea, nataka upite hii juu ya sewage ili uonyeshe wale watu wakiwa na faith. Kukanyaga juu ya sewage hata sink. Nimekutumia kama nimekuonyesha, nimewaonyesha na wewe. Juu alikuwa amekaa upande ule. Wameniangalia wanaona kama hawezi faulu kukuja mahali niko. Lakini Kristo akaniambia, sasa rudi nyuma, ukanyage juu ya hii sewage yote na hautazama na hautaingia ndani. In fact hautatoka na uchafu hata kidogo. Nilipofika katikati yao, nikawaelezea it's so easy. Ni rahisi sana kupitia hapa juu na uende mpaka mahali pale. Na kisha Kristo akanirudisha pale. Nikawaambia sasa imani yako ndio itasababisha upite hii sewage tuende mbele. Na ujue kuna mtu wengine hapo mbele tunaenda naye tupitishwe na Kristo. Majaribu yakikuja inafaa uyashinde. Hiyo nimeongea kama methali, kama proverb. Inaitwa aje? Dhimo. Inaitwa aje? Ni proverb ama ni sijui. Nimeongea kama fumbo. Sasa wewe, hata wewe fikiria ninasema nini. Maana pale kabla hatujafika kwa hii daraja, pale nyuma kumejaa watu kwa sewage hapo nyuma. Wameshikana, "Gai, nitakuwa hata kuringa gai. Tutaweza kwenda? Tutafanya nini Kristo?" Analia tu. Kristo alinirudisha nyuma, akaniambia kuja upite juu. Alafu nikupitishie tena, waone ni possible akiwa na Kristo. Na nikaenda kwao, kaambia njia ndio hii. Bora uwe na faith. Unaona mtu anakuja anakanyaga kidogo anaogopa. Kidogo anaogopa. There is nothing impossible before God. Nothing impossible. God bless you. Najua nashukuru kabisa. Nashukuru kwa vile ndivyo. Thank you Jesus. Utukufu ni wako Baba wa mbinguni. Wewe ndio uliumba vyote vilivyomo. Ndege wa angani na wanyama wote ni viumbe vyako. Wanadamu ni kazi ya mikono yako. Moyo wangu na ukuimbie na ukusifu mwana wa Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Unastahili usiku. Unastahili hata na mchana. Unastahili hata na saa yote. Thank you, Jesus. I magnify your name and I glorify you. You are the same yesterday, today and forever. Yes, Lord. Yes, Lord. Najua kuna watu ambao Kristo ananielezea
stool ile ya miguu nne. Ukiweka ikiwa imeangalia juu, miguu yake ikiwa imeangalia juu, ukijisqueeze vizuri, si utaikalia na uwe comfortable? The answer is yes. Lakini Kristo ananielezea kuna watu wengi ambao wamekaa kama hiyo stool ikiwa imeangalia miguu juu, na ana expect yeye akalia hapo na awe comfortable. Washa stool igeuke ikae vile inatakikana. Maisha yako yarekebishe. Maana katika wewe Mwenyezi Mungu ameweka decision. Ufuate mema, ufuate baya. Decision iko mikononi mwako. Decision is in your heart. There is nothing God will force in your life. It is upon you to decide to let Jesus do it in you, and God will bless you. Oh yes, Lord, I worship you. I glorify you. I honor you. You are the same yesterday, today, and forever. You died on the cross because of our sin. I love you. Kuna wewe naona unakunywa dawa kwa ile kapaketi, unatoa hizo kadawa hivi, kamebaki kamoja, na unashido kama urudi hospitali ama ufanye nini. Maana unasikia umeremewa kwa sababu ya ugonjwa ambao unakusugua. Umebakisha tu tembe moja ya kesho, maana ya leo already umekunywa. Kristo anasema sio mwisho. Jipe moyo. Ako pamoja na wewe, anataka upone, so that you can glorify God. Thank you, Jesus, for your goodness and for your mercy. I worship you and I trust you. You are the same yesterday, today, and forever. Father, you died on the cross because of our sin. How excellent you are. How mighty you are. Thou shalt carry a God of Moroagai. Help to get the heat of the house. No man was in it, say, I'm not eating other than a ship. But still, who gets high? Ona, umekuwa ukipigana na ubatizo wa maji mingi, na unataka kubatizwa na mahali unaweza batizwa hakuna. Lakini ninaona beshen hizi kubwa watu huwa anaogea. Kristo anakupea hii nafasi. Tafuta mtu wa kukubatiza. Ni watu kadhaa naona hivyo. Uweke maji ujaze kwa ile beshen ya kuogea, ile kubwa, ile zinakuaga bafu. Na kisha wakati unabatizwa, unafungulia maji ya Inlet, alafu unafungulia ile ya kutoka kule, unabatizwa. Ninaona ukitoka katika hiyo baptism beshen, hiyo beshen imewekwa moto mara 4. 1, 2, 3, 4 hivi. Na hii naona kama mtabatizwa mkiwa wa 4. Kila mmoja wenu akitoka katika hiyo maji, kutatokea flame of fire kwa kisho yako, na utanena in tongues, na utakuwa shahidi wa Kristo. Alafu niwaelezee hii, nyinyi ambao mnanisikiza. The moment unaenda kubatizwa, kama hujabatizwa na maji mingi, expect this, and it is biblical. Wakati Kristo alijaza wanafunzi na Roho Mtakatifu akiwa katika nyumba moja, kitu ya kwanza ambayo ilikuja ni moto ulitua juu yao. Flame, hiyo nilibatizwa na hiyo moto ulikuja juu yangu. Alafu kisha ukaingia ndani yangu, nikanena in tongues. Hiyo ni maandiko. That is not symbolic. Kristo aliashiria flame of fire. Hiyo mimi nilibatizwa na moto huo. Ilikuja moto juu yangu, ikawaka moto, alafu kisha ikaingia ndani yangu, nikaanza kunena in tongues.
that is kept for you. Ninaona watu wanabatizwa wakiwa waine, na sio lazima wao wanakuwa baptized katika hii shimo moja ama hii besheni moja. Unaweza kuwa wewe ni mmoja wao ambao unaona unashindwa mto utapata wapi, lakini hiyo besheni ujue ukitoka hapo utakuwa frame imepatikana juu yako. Utaona frame wale mko na wao, utasikia ikiwaka juu yako, na kisha utaanza kuongea. Hiyo ni maandiko. Wa mitume wote frame ilikuja juu yao ya moto inawaka, kisha Roho Mtakatifu huyo akaingia ndani yao. Hiyo ni kitu Kristo anarudisha kwa kanisa wakati wa leo. Jitayarishe uwe mmoja wao. Thank you, Jesus. I worship you and I glorify you and I exalt you, my Redeemer. You are the same yesterday, today and forever. You died on the cross because of my sin. There is no one like you. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, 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 Lord. I worship you. Sendereva sayana. Keridi shanta riba siyari bashenta riba kunsa ribedia. Horina haria busha katara vashandara visayari visi. Eringa yere bashanta rabu shirin kariva yada vishari bega. Horina ende kerere shanta viori desi. Horina diata taram. Shekin tariva sayari mano. Jariva tiku ninga riva sirina yetu riba shiriko torina nandai. Thank you, Jari Masokiri Mananta Riviera. Asante Yesu. Pokea sifa. Pokea utukufu. Pokea shukrani. Unastahili asubuhi. Unastahili mchana. Unastahili saa. Anyway, umesikia tu umeshoka na nyumba yako, unataka kumwasha bwana yako. Kristo anakurequest tu, mpe tu a chance. One chance. Kule mmetoka yenyewe ni kubaya, lakini unahesabu mabaya ambayo umetendewa na huyo bwana wako. Unasikia unataka kuondoka. Kristo anasema umtumaini na ujiashirie kwake. Atarekebisha ndoa yako na kuna mema mbele yenu. That's what I can tell you. Maofu ama mabaya ambayo unaona yamekusubua sana, ukivumilia tu kidogo na umsamehe huyo mzee, kuna mema mbele. And you live to testify and to glorify God. Vumilia tu kidogo, usiende. Maana umeamua uko 50-50. Niondoke nisiondoke. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu Bwana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili. Ewe jemedari. Unastahili kuabudiwa. Thank you, Father. I worship you and I glorify you. I honor you and I appreciate you, my God. Jesus, you are nice. Jesus, you are holy. Hallelujah. Oh yes, Lord. I give you all the honor. Thank you. God bless you. Mungu aonekanie. Mungu awabariki. Mungu awe pamoja nanyi.
Kristo atembee pamoja nanyi. Ashindanie katika majaribu, maybe wale ambao wako na hii majaribu mbele yao, Kristo ashindanie. Na kwa wale ambao Mwenyezi Mungu umeshindania mambo kadhaa, wawezeshe kuweka wengine nguvu. Jina lako Kristo liabudiwe. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Mstaraji makubwa kutokana na watu wamesimama kwa viti za siasa. Usitaraji ati mambo mazuri. Usitaraji. Tuliahidiwa mambo mengi sana wakati kiti president ameingia. Na 90 almost mengi hajapita, mengi hajafaulu, mengi hatatuletea. So, msiweke trust yenu kwa wanasiasa sana. Ungelijua tu ugeuke. Umwamini Kristo na umfuate. Na ukae maisha matakatifu. Wakati Kristo anapita duniani, akija kutafuta wateule watakatifu wabariki, utabarikiwa. Na kubarikiwa ni pamoja na kubarikiwa financially, peace, familia yako kupewa peace, kutokuwa na mambo hii na hii. Unajua, tubadilishe maisha yetu, tukae maisha matakatifu, tutamuona Mungu. Ni mnaishi maisha anyway, kuna mambo mawili matatu ninajua wale ambao yanawahusu watanipigia simu. I know that. Baada ya hii kesho najua watanipigia simu. Uwe huru kuniuliza maswali, maana kuna watu wawili ninaona they are in a wilderness of a certain kind. Na wameshoka. Wanasikia ni kama mambo imefika mwisho. Ukivumilia tu itafika mwisho. Mungu amewapatia uwezo wa kufaulu. Kubalini tu hiyo kikombe tu. Hata kama itachukua muda gani, itafika mwisho. God bless you. I'm Evangelist Martin Ndung'u. Safaricom line number 0721 735 498. Telecom 0774 297 055. Injili ya Yesu iendelee. Shalom. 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 Mungu awabariki na awapatie peace in your house. Mungu awabariki kazi ya mikono yenu. Nchi ambayo unaishi iombee peace. Mahali unaishi uiombee hiyo nchi peace. Na mkumbuke hii, kuomba kuwe na peace in Israel. Kuna baraka special. Wakati unaombea nchi ya Israeli, kuna baraka special. So, when you pray, take a minute. Uombee nchi ya Israeli in peace. Na Mungu atakubariki. In the city ama in the nation that you are, be part and parcel ya kuombea hiyo nchi yako. Mungu aibariki. Ndiposa umepelekwa kule. Kama umetolewa kwingine umekuja Kenya, be part and parcel ya kuomba peace iwe Kenya. Kama uko Somalia, let it be so. Kama uko Uganda, let it be so. Pray for that nation. If you are in America, if you are in UK, if you are in 5 continents, India, Asia, all this, pray for that nation so that peace iendelee. May God bless you. I'm Evangelist Martin Ndung'u. Injili ya Yesu iendelee. Yesu ni Mwokozi.